Katika kisiwa kingine cha vita vya kisiasa na kifedha, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesisitiza siku ya mwisho ya kukubalika kwa Ukraine ndani ya Umoja wa Ulaya. Huku kando ya mstari huo, wanasiasa wa Ulaya wakionyesha shaka kwa kiwango kikubwa kutokana na sakata za ufisadi zinazomzunguka Zelensky na marafiki wake wa karibu. Aris Vader, mwenyekiti wa AfD nchini Ujerumani, ametoa wito bungeni kwa kansela Friedrich Merz kuachana na ufadhili wa Ukraine. Na hapa nanukuu: Je, serikali ya Ujerumani inataka kuendelea kufadhili moja ya nchi zilizo na ufisadi mkubwa duniani ili kuendeleza vita visivyo na matumaini? Mwisho wa kunukuu, alihoji Vard. Sakata la ufisadi likihusisha shilingi dola milioni 100 katika mpango wa rushwa unaohusisha kampuni ya nishati ya umeme ya Ukraine, Energoatom, lilichagiza kuondoka au kujihusisha kwa baadhi ya wanasiasa wa ngazi ya juu. Kati ya waliokosa nafasi ya kuendelea ni waziri wa nishati German Gurchenko na kiongozi wa ofisi ya rais Andrei Yermak. Walikuwa wakikabiliwa na mashinikizo yasiyo ya kawaida. Kwa upande wa kijeshi, nchi nyingi za Umoja wa Ulaya zimeonyesha hofu kwamba ufadhili wa Zelensky unaweza kutumika kuendeleza vita isiyo na matarajio, huku Zelensky akidai kwamba ufisadi nchini Ukraine haupo zaidi ya nchi nyingi za Ulaya. Hali hii inasababisha mvutano mkali katika sera za kigeni na uhusiano na Urusi, huku baadhi ya serikali za Ulaya zikichunguza tena vikwazo dhidi ya Moscow. Kama inavyoonekana, dunia ya sasa ina mgongano mkubwa. Marekani na Irani zikiendelea na mapambano ya kijeshi, Sri Lanka ikishikilia neutrality yake na Ulaya ikihoji uhalali wa ufadhili wa vita. Mgongano huu unafikia kiwango cha kihistoria ambapo hata nchi zinaweza kushikilia msimamo wa kisheria na kisiasa bila kuogopa shinikizo kubwa la kimataifa. Historia inaandikwa si kwa risasi pekee, bali kwa ujasiri wa viongozi wanaoshikilia misimamo yao hata katikati ya dhoruba ya kisiasa. Hii ndiyo hadithi ya Sri Lanka na Ukraine sasa. Vita vya kisiasa na kiuchumi vinaendelea, lakini ushupavu, uadilifu na uhuru wa maamuzi yanaonyesha nguvu ya kweli ya taifa. Endelea kufuatilia Shehena Media, habari za uhakika.